Yes. Leo tupo site hapa Chanika Mvuti Kiboga, mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami. Tunakuja na viwanja kwa bei ya ofa. Bei ya ofa ni milioni moja na laki saba. Milioni moja na laki saba unajipatia kiwanja hapa Chanika Mvuti Kiboga. Ukubwa ni mita 15 kwa 17, 15 kwa 16. Huo ndio ukubwa wa viwanja, mdau wangu. Hivi sio vya kukosa kabisa. Viwanja vipo jirani kabisa na huduma za kijamii kama vile umeme na maji, barabara, shule, hospital zote zipo jirani kabisa na huu mradi wetu mpya kabisa ambao upo Chanika Mvuti Kiboga, mita chache kabisa kutoka barabara kubwa inayoelekea gerezani. Kama jinsi unavyoona hapo wadau, viwanja vyote tumetengenezea mfumo wa barabara, yaani kila kiwanja kimepata barabara. Viwanja viko mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami. Kama jinsi unavyoona watu wameshaanza kujenga katika huu mradi. Mazingira ya umeme hayasumbui. Panafikika kiwepesi kabisa, iwe mvua iwe jua, mdau wangu. Kwa usisite, tuwasiliane kwa namba 0768263636 au 0625 817 75. Utakuwa umenipata hapa Mkandi Dalali kwa huduma bora kabisa za makazi, viwanja na nyumba, au fika ofisini kwetu mdau wangu hapa Chanika mwisho njia ya kuelekea Mvuti, hapo ndipo ilipo ofisi yetu kwa huduma bora kabisa ya makazi. Utakuwa umetufikia hapo Mkandi Real Estate Company kwa huduma bora kabisa ya viwanja na nyumba, hapo ndio itakuwa suluhisho mdau wangu. Niwakaribishe sana viwanja kwa bei ya milioni moja na laki saba. Milioni moja na laki saba, mdau wangu, unajinyakulia kiwanja hapa chenye ukubwa wa kutosha kabisa wa kujenga nyumba kubwa na mambo mengine yanaendelea. Wote mnakaribishwa.